أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض leo tunaendelea kuanzia aya ya 40 katika suratu Al-Fatir au suratu Al-Malaika. Na aya hizi mbili za mwanzo Mwenyezi Mungu anawafanyia munakasha ya mushrikina katika kuabudu kwao masanamu na katika kukanusha kwao tauhidi inayomaanisha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na hii inatokea sana minakasha kama hili katika Qur'ani. Munakasha manake kama mtihani, kama mtihani Mungu anatoa au anafungua mlango wa kuweza au mlango wa kuruhusu ufanye kitu kama ile. Qul in kuntum fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu asemaje wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin munakasha. Ikiwa mna shaka na aya tulomteremshia mja wenu, basi leteni mfano wa sura iliyomo katika Qur'an, leteni mfano huo. Sawa, munakasha kama hii kwenye Qur'an iko mingi sana. Miongoni mwa hiyo minakasha ni hiki tutakachokiona leo. Mwenyezi Mungu anasema kuli, ewe Muhammad, sema kuwaambia hao mushirikina wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu wakaacha na wakapinga kumwabudu Allah, wao wakaendelea na ibada zao za kuyaabudu masanamu na vitu vingine, wanyama, mizimu. Waambie hao washirikina hao, waambie araaitum shurakaakum, mnawaona mnaowashirikisha alladhina ambao taduuna min dunillahi, mnawaomba na kuwaabudu kinyume na hawa, mnawaona yani manake waoneni kisha waambie auni nionyesheni madha khalaqu min al-ardhi, wameumba kitu gani duniani. Sifa kubwa ya anayeabudiwa ni kuumba. Sasa waonyeshe, waambie nionyesheni basi wameumba nini. Nyie mmekazana kuwaabudu na kuwaomba na kuwategemea na kujilinda kwao, mnapopatwa na matatizo mnakimbilia kwao, mnajilinda. Vigwengo au mushirikina au vinyamkera, msipate tabu. Waambie auni madha khalaqu min al-ardhi, ela nionyesheni basi wameumba nini hapa duniani, japo mbu hivi au japo chawa au japo mchanga, nyumba moja japo nyumba moja ya mchanga au kucha. Mmekazana tu kuabudu wakati hawana uwezo. Aruni madha khalaqu fil ardhi, waambie ela nionyesheni wameumba nini. Yani maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
akachukua shoka akayakata kata, mingine kayakata mabega, mingine kayakata pua, mingine kayatovu ya macho, mingine akayakata magoti, akayakata kata njunji wengine. Kisha baadaye akachukua lile shoka akaliweka juu ya bega la lile sanamu mkubwa. Waliporudi vurugu, hapa kumepita nini? Wakitizama wanamtole bwana mkubwa yule ana bonge la shoka. Wengine akasema leo Mungu akasirika, ana haja ya mpango, kawaua wadogo wote kawakatakata. Lakini kuna mmoja anaakilia mbali akasema, sikilizeni, mjini hapa kuna kijana anaitwa Ibrahimu, anayasema vibaya. Yule mtoto akili anayo yule kijana, huenda yeye wabaya jambo hili, hebu muteni. Akakamatwa akalipokaa. Alisemaje? Alisemaje? Akaambia, sio mimi, sio mimi sikufanya mambo haya, muulizeni huyu mkubwa yao. Ikiwa wanasema hapo ndo kwenye muulizeni huyu anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, wewe umefanya hivi kwa waungu zetu Ibrahim. Akasema la, sio mimi, bal fa'alahu kabiruhum fas'aluhu in kanu yantiqu, sio mimi, mkubwa wao huyo ndo kafanya hivi, na muulizeni ikiwa hao. Akaambia, wewe vipi, hao nasema wao wenyewe akajibu, Ibrahim hao wameanza kusema nini? Kama tumini akili, ikiwa kama kusema wewe unaweza kuumba hao